Boum! Oh, wa alaykoum salam, Mama Zaidan. Assalamu alaykoum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa tukufu wa jamalifu wa komori wa baraka. Wa alaykoum salam, grand frère HD Mourad. Wa tukufu wa jamalifu Hamadé Limjoua wa alaykoum salam Sula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amadé Limjouka le troisième jour, comme d'habitude. Haïna troisième jour. Laïkez et messages n'gizozinj. Indemana. Wa alaikum salam afimari. Il jodo tsanganya haïna troisième jour. Jodo fanya sujembili. Haïna troisième jour. Gar jodo fanya sujembili, comme d'habitude. Na partager vidéo Aukaya Alaykoum salam Famarati Alaykoum salam Samina Afmani. Je prends le temps à répondre le salam parce que salam Hora salam yosuna hujibu yofarubi kujajibu ngawe na shaka wakati kwa yosawa na kibri. Oh mon frère de Moulinda, oui mon ha la gentille, son alaykoum salam, wa alaykoum salam almas boula. Watoukouf wa jamalif, wenjou abakyor maze direct ou amba ou zinji na zinji, bonjour imna. Sisingardjou djarambe zilo morohoni zahoua komor, ziwatabishao. Pendant maha na maha, des années et des années, bon, là, vous êtes en bouillon, ou à son roi, ou zamba, ika, ou gam zambo, bandagam nikiwa, confiance na ou aminif, haukaya hainam zima, yanambi ya hadis, kajaparo hendan ziani, aparse hadisia. Salam ou kulu saki to lakot, wa alaykoum salam. Hain yanambi hadisia, kajaparo hendan ziani, aipari saukaya bala, tu ramu hanivumbua, le dina la hangu, si julana kami de mouni hadisi kada. Wa alaykoum salam wa hiri ayad. Watukufu wa jamalifu, comme d'habitude. Wa alaykoum salam mon frère, ta. L'homme fort. Comme d'habitude, gamoni sur ce sujet za hangu, ge wakati yo djel tala zuzimbavi, et l'ensemble na messagim titika ou kati parmi les sujets. Shangar Jombira Haurongoza, Manada Mutsuo, Ikao, Malikum Isan Iburo Amina, Utabishem Rumshahe, Udenazem Rumshahe, Hainu Akatem Rumshiadisa, Vala Gu Mtrompe, Adujarim Bire Shayotse de Suji, Rimeleza Ukaya Vanu, Ngoma Yoda Lilium Ruanzom Rushawahe, Ngoma, Yau Krim, Nangoma, Yau Kluanya de Zaro. Watukufu wa jamalifu wa komori gamina message mbili. Ikawa message nzima iyo message namba ukaya ntina uparo njia haruma prive ya eze message hizo. Shanga mjone sa purkwa ni njia o harume message ya mangiyo. Watukufu ya message ya mandoga manzo mrongoze mzetso yulo vie por. Gamjoka vie por unu Marseille ngavo restora zinji. Gamanzo mrongoze mzetso yulo teri zinji. Nzetsoy ou le vieux pour.
ikawe mzewe hajihansi ya ukaya haina mwana mkomori ujohenda haruma yeloteli ya yafanyo hazo alaikum islamu sainu wa Musa gujo mtakse mapesa hau ya mtowe hazin hatoa wana wakomori wenji muhazin na haini utso umni kama pesa yeka omwezi ufo katuni ke mbabaola dosaro ye mbabaola yomtowa wakatikao womri kao ancien ulo haziniho depuis très longtemps womri kao ufanyo hazia wa alaikum salam janin gamparo ilie mwana demwe tujun paratina ni mwambi swamani gami an direct mdoko na berak oui le bro momo l'on fort watukufu yode mana juja jira bie mbaba oi rimwelezo binadamu tadiri mwambi ukaze mali ya ziranga yaniki wanoana wafanyo hazi hawakafanya zida wena wa alaikum salam kafuhambi wa alaikum salam mama Nadia hadhulumu wenji hatuwa wenji hazin hadhulumu wenji hangamiza wenji hazin haine vanu wa hii hatuwa nipara vanu tumro podato mga gami andirati yuhoza desole gami andirati je harende ewa wabasa gam profite longo da mina ozambe vanu kujojishilia dabo rongo wahamba mda ukana bera karele wendu wabende va dabo saint justi hadiwaza hindi scalop de poulet ma pakeman et c'est des adieux c'est le fait que le guambo a dû hacer portefeuille de ma kentas non. Ok abo de l'homme zazibara abo mounia sajishili merci la duaza ma pakeman et la plaque de poulet va la voir en batse et abo déjà ou jajishila et d'y a ring watukufu wajamalif Yesu jamando oyimbaba ulo viepo ufanyo haziabo yaziahe yautsa hawando hazi uende yabo yautsa watoto watuna kirtas uende yabo ndo afanye hazi shaye kondisyon yahe wadomnika mapesa haina mwezi womnika 200 euro yekem ruhende hata hazi 200 euro katumnika yembaba yomtoa hazi yende hata baike mruge na makiltasu le feble ukubali ahadalone mbaba. Yeka nga wana makiltasi wende. Waleku muslamu wana bahati. Yeka hudi waza. Haunga wana makiltasi wende watina avya mbaba. Kasuri mbaba ngujo hundunga hata utolo. Hazini ni arenge mruto na kiltasi. Yende badalo mtaksi. Ngajo ujajeli mrongo oze. Waleku muslamu mama sheri Marie Yusuf. Ngajo ujajeli mrongo oze. Merci beaucoup le bro momo. Watukufu yo des sujets amandu. Et sujet yabili inu sujet na bantina paro jonji ya mrikao ya lona problème ya he namru namru hasbabu mtsango. Leo ka hode hunjaruma mtsango c'est pas mon problème. Yamba ya patsa nafanye ya yani yafanye hata tout pour tout wa alaikum salam kanabaya. Yafanye hata haini ya patsa utujwa shinda ya yani ya dai au ya demande de neyahe. Yu hato usila muhu amrisha ufanye tupurtu. Yeka kuna ushida uiye utipati. Tzambe nti na unji aruma kesto za mtango. Shai nunga mjiyo. Yema na njiyo hindu. Weisha babi. Ya jamanga. Ya simbuha. Ya tahanamna. Ya parolola. Ya dungwa nemrumshe. Ya fanya ukumbi. Waleku musalamu ramulati. Hende hadungwa. Harolole pakobo nze. Kajahunga makirtasi. Kajahunga mwana dene mrumshe uo. Ye shababi wa haunu ya ukaya ketubi di ambe ngulolo gea jia hundre kiltasi. Haunu ya ukaya vomye ya njiaruma mtango ya unjile mnari yali ya hule ngarongwa shukomori. Mwati la dize problema hanyo. Mimi tina urongo wa alaikum salamu eshati. Tina urongo wa shizungu shekanyu wa komori. Badanga nina rohombi. Badanga nina rohombi gamjuda mwati la dize zona bao. C'est votre problème. Ye kam tila dize yo problema tu soti pia.
Yo problema tu sonti pia. Au cas où on a des moins armes. Et ben na ola hede an jarmom sango. Hatsanga ho sonima. Mrikao harim jomba he wakifami. Nemrum sham jomba. Yedo henda yo tsanga haina mwezi yo utowa 600 euro. Ikaubidi ya renge kombi ya renge 11,000 euro. Hawakangwa wenji. Wangu wa renge pia, ibidi ya renge mtsango wahe, kwa mzini sawu hata chantage. Yode manaba inu ya mferinu baike mtsango, sha wenga mumanilio hoka ya wei katina kiltasi. Kana ujwa hindi ya shitaki. Katina mdua umanilia. Yode shatonga njongi ya kesto ya mtango. Leo mba abana mzazo ajoka na mtango yu honjajo paro njongi ya je m'en fous. Mbunenda jida ili. Shawa inga mumda iliyo. Gamumda iliyo. Hawkawa ikatina mba mbro mda iliya. Kana ujwande ya shita kaukaya ndogo za mtango mbuka juwande ya shita haki. Mdupu wa mjina wangu wende wa demande mbulono mtango. Wa inga mumda iliyo. Gamumda iliyo. Gamjo huja arme suje none selizo nongo za jil jira biye kwa mabana wano. Ye kupluinu watoe mapesa he shababi woi. Hauke shababi woi katina mdu ya mlewa hunumanga. Hanendoa sinema harma shuhuli. Hadungwa. Yija wa sarzamba au hafanya haini za ufanya. Baanda hende hadungwa harma ukumbi. Hali hasara haunokana nunjile mnari yali ni hule. Kirtasi. Hauka hunumru hula. Wei nguvumbo nongo za kirtasi gama abwe shikomori. E kam traduise problema an yo hasara tu son tipia gam jo hu jarme ze suje izone ze suje loni zo atukuf rane ja jarme suje ha gam rongo som jomba tsoy kam jomba we katsi marse cha eske katsi pa e katsi lio e katsi nis e katsi bordo allah alam na mambe mjomba ukaya yo ka itsi pa mine ze suje za hangu. Shem jomba wei nge juma uandhabi shem rumshahai. Ge juma utabi shem rumshahai. Hasibabu telefoni wakati kawe mrumshe kaduba karuma telefoni. Ne mjomba wei yeme yueri haruma telefoni. Shenu wakate mrumshe ya rohobo nze. Baika harume harimi harume balko. Valangu angalu maname ya vironzi ya ni umtsaho ya latifu. Ngoma iyo. Yonjema yekango tongoma hamahaba ya hone mrumsha. Haukaya ngoma, c'est normal. Iyo dalili ya wone saukaya te amure ha ngoma, anzo shabahi ya ngoma ya limit. Ngoma baike de manam mamru yojoda honi ngujone manam shahe, vale manam mahe olayo ulalani manam shahe. Hauke mjomba woi, ye manam mahe, wahe manam shahe baike hendo da honi, yona maukaya ola nguanzo ola sul. Gujo mkome mrumsha wango. Hauka yu ambi mrumsha he. We ajdi mofre. Yu ambi mrumsha he uka ya ntu amine kema na maho hajava. Noroha mika kamakin. Mumu usuri ya muu hukome. Oye mjomba, oye mrumme ala hitima. E yu ngoma ya mahaba. Yu ngoma ya mahaba. Hate manama mru. We salamu hamida magi. Hate manama mru. Go hanti ukaye mana mahe yojoda honi wa mbebe mzima mzaze mzima. Go jorom honi akome mana mshahe. Umre la hitima. Henu wakate mrumshaho ya laonzi yani. Ya haja. Baiki afanya 5 minute. Vala hende haka uhelwa. Ya latif. Eyo ngoma yo tsingoma yo hamba wade. Yo hamba ajali. Ya mrumshe waza ya wanawenji da wena ye. Hunde hata humzie kadurumia telefoni hoda honi. Finalma, hunde hata avasa ya telefoni ya rumi yao, gamrumi yao, wa umnike ya haho kawanzu ya para hau ya rumi ya fiksi. Ye mzada hao humhuli ya telefoni ya mna alo, humbuhe telefoni normal. Ye telefoni ya haho, wede mwenye hukarma telefoni, na mkira bu mazaba biya wanaume. Kuja amrishi wa ukaya wewe ukane telefone mrumisha tukane telefone. Sha baande mrumishi haholewa. Hata mna telefone wa alo. Do wa mni karumi yao. Ye manamahe yo hija wale manamahe ula hawara. Wode manamahe wa mbebe mzima mzaze mzima ikawa usikuwa kaumlo la. Ile tela.
Yedi akautoa wo ye idhini ulole mwanamke huo. Yende hata ulungana do naye haukae manana mbao heli ni ujele wewe ni hurongoza. Ulungana do naye hauka mjio gari ni kamwendao ngamfanyo kursu o malanika o nyonji ya harmale duka ye kaye patro ulo yavo ulo hekesi hatse he vala mondo dahoni lilobaya hauka vala sure patro la ngurongwe mrumshaha. Subhanallah. Maneda mudu ya jondar ma magazin da hule hin. Ya fanye kurs. Ye patron ya titsehe. Hau ya tilongozem. Hau ya tilawliem. Salut madame. Si il a dit salut madame. Valangu ho trompe. Ya la tuf. Nye zingu nani ki khatiman djema. Se vre ngwanzo ou an ngwanzo protege mru mshe. Jawa hea limit. Ye mru msha ho hudungana dewe na engani har ma magaza. Ye patron la ham laulia. Madame ça va c'est normal. Parce que c'est normal, il y a que gente envers ta femme. C'est normal, il y a que gente envers toi. Chayou Hamba, salut madame, ça va, tu vas bien? Yabo, yao, l'obaya na machak. Yopu na kazanji no ambye bom tukuf. Ode mzaza wana humaza ya wana wenji. Mnike u amini funa kofiance. Humulia mna telefonu wa alo humbuhe telefonu. Hauka yenga wena ngoma. Ngoma iyo dalilu. Wa alaikum salam rabati. Iyo ngoma uka iyo dalilu ya mahaba. Shava heya ngoma ya mahaba. Wa heya ngoma ya umenya kuplu. Wa heya ngoma ya ujufumuo. Wa heya ngoma ya separation. Wa alaikum salam azir Sabrina. Yode mana ranzuna bi mwanyanyasi wenanu wanadamu. Ikangwa jinika priorite. Ya ukaya odu wabidi wakane ze telefon. Shuanwa shaho kwa tina droa. Mjaba yokuplu. C'est vrai. Shabwa hemba nukomba limit. Ye limiti kansi da. Limiti kansi. Vahanuikao wewe bo kalboshi. Wolewe ya ukaya vane mzade woyi. Gomde turze. Yespri ya hene morali ya he. Wakati kao kutumona nambi, shahu kansi juma umsubise, haini wakati yadisa, valangu nandunayi. Haini wakati yadisa, valangu utrompe. Haini wakati yanjo balkon, valange na randevude na mrungu angaloke mru haja. Ya la tu. Se normali mbratu ne mru msha hengoma. Se normali mbratu ne mru ma hengoma. Shaba hengoma ya ujufu muo. Sheza tabishe mru mshaho, loka ya hazie mwanamahe ya tijoda honi. Na ika jambie mwanamahe, purkwa? She manazie mwanamahe, loka ya we mrumme, hainu wakati mwanamahe ya haja, vala suri mgudongo mrenga wanjofu koni horema. Vala inu wakati waroha, weleza hu mwanamahe ya loda honi valangu lalonae. Ya latif. Nyezi mgu narisamihi. Ye mwanamshe wengu jubaki ya buwa mruika wakati mwakomtiti. Sho mwanamshi ya tapi dando 45 wendo. Mwaza ya wana. Juska metona. Ya subise ngoma. Hauka ngoma ni se normal. Iyo dalilu ya nyanzo. Shaba haya ngoma ya ujufu muo. Ya woyonde ile ambo hayasa. Ya wumahangu ya zamba ya. Silvu plenda ukana beraka. Mrumshe. Ye kofiansi na ikuma lahon. Yamba ya amini mrumshe amini shetwani. Shana wakemba nukuhamba. Maste. Amine mrumsha, ye mrumsha ya huami. Izo watu ziwona utizi lute. Izo watu ziwona utizi rongowe. Kujauna kaha trompe, ngwambu guhu trompe. Kujauna kaha rengwa, ngwambu harengwa. Yoroha hendo hayo he jirani, vale mruma he jirani, gumrengo. Yohimaho balko, valange na randevu, ngwagole kumana mehajavala. Yoroha ngudi afanye kursu, yohomo huja bayana mashaka. Ye manamahe yojoda honi, vale manamahe gumrengo. Yedi hata haze manamahe, hata telefone manamahe katumpara. Si mon ami est toujours pourquoi? Avant de commencer à me rendre au Canaberac, n'allez pas s'il vous plaît. Bon, je suis à quoi je vais vivre, vivre. Ou si tu n'es que quand on a droit au téléphone, ou nous a dit si d'avoir un endroit. Yem rumsha yo kana telefoni bala kutu jofanya amanda we. Hawkaya haini mwanamme. Ya jihan tukaya. Guderanje mrumsha ya sampur sahangoma inji. Ya ujufumu. Vale mwanamme ola izondi ziwazifanya angu tsogo na uka vale mrumsha ngujofanya. Haini wakati bomana mme. Wajirenda ya ukaya.
Voulu avoir ma téléphone ou Alice, y'a m'doum chao quand y'a ma téléphone, go j'en pense encore, sur valanke de namanam. Vala sur y'ba, ou y'a téléphonisa, ou valanga ou de namanam. Haïnou akatem l'um chao, j'ou la wanziani, y'a fikira ya ou valem l'um chao, ou ou trompe bango mouja. Vala we, ou roha y'a zia, ou y'a de watsahe, ou en rouache, ou fanye ma fiti. Haïnou akati bou manamme. Ujo ukansi ngo konekte. Huwene mru msha ungele telefoni hukoleeni. Gejuma utota. Huvani kaba na nguhalisi deena maname. Lala wewe nguhalisi dawe na manamshi. Haini ujo udute mru msha huvalazi la ngozifanyo. Wahea mba nukwa mba ngoma. Jalu ya mahada. Wahea ngoma ya sani. Ya ujufu muo. Loka ya mkansivara. Emru mshi haunum na video koko hatsehe. Ok, asana, ya tuyo fanya kaula wa hazi nze direct. Emru mshi hatsehe, yo uka huli hangali. Suru labe shamba mesaji di mtisa. Na balangu hangali wana video walo Facebook ya tse. S'il vous plaît mtukufu. Wede mru mshi haho ika umyenshi mahaminji ya timizima kumena mitzanu wenda. S'il vous plaît. Na tisu bise tambu. Weli hata humlatiza wanaumahe. Humlatiza ze fami. Heni ya mpara ngomvani yo. Yeni hata basa katsuo na mbaiza actuality. Hauka ya humbuwe telefoni. Na we telefoni buwa mboha kujambu habangu hurendo na hii. Haungu hutrompe. Sha humboho. Paske. Ngomduteyo. Wakati kagu japaro mwana na eroe. Humhulia mna telefoni wa alo. Zila pia nguanzwe amen. Sha harumeza tabise mru mshaho doke manamahe katulange manamahe telefon e manamahe katujua hujua dahon haukeke manamahe hajaba le manamahe ngumrengu na ungo jukaji manamahe wambeda mzima mzaze mzima enu wakati waro wahansi manamahe uolejua dahoni ye mfanya ye haukomea ye hahutuse mintu amini sabu manamahe hola yesusu ye bandu yala tuf yala tuf. Wa ujiro ulio haini wakati ya maname ya roha yenda zahe ya mrumme ya rante manamahe. Hodahoni ekare jayi manamahe katiba leto do mpoze maswala. Sabu kaja ukome. Sabu kaja usini. Sabu kaja usingara zavu. Sabu kaja mba jao. Mimi mintu amin. Mimi mintu fanya jao. Yenda hata vwa manamahe ya tohu uji hodahoni uya zia. Yeke mrumme hende hazini haja le kalimakoni zise mrumshe. Sabu manamahe kajavira wa. Ya Latif. Sabu kaja wanuhunzi shanga mjozi juwa. Balazi lapi ya katuenge mwana maola. Sha gena dutu ya ukai mwana mahe kana urenge mru mshahe. Gazitabisho mwana mshe woi. Eske izo tunongo zabidizi mto. Izo nongo ikango juo tuge mwana mshe woi afe. Hi mwana mahe. Hidate mwana mahe hazi ya ngasina mezi ya waza katu mpala katu eda. Shenu wakate mrumenda hazi ni haje tu mkazadebe mwana mahe. Sabu mwana mahe kaja walala ya jahun. Yeka hawalala haja uwe le mal. Hi mwana mahe. Ikanzar bire ya bol mambia nika s'il vous plaît. Mtiji nike espada ukasi wanaume. Dorulo na droa ya ukanaze telefoni na ufanye mafiti. Shua nwa shatu luamete ala mizeri. Juma uatabisha zero. No, watu binadamu. Yoti, watu binadamu. Ye kofiansi na ikaye. Ye kaputina kofiansi mbuna retiye ndezae. Mbuna ntize tola kaye ndezae. Cha kutina kofiansi ukantivala uke juma msubisi. Kutina kofiansi ukantivala uke juma mtabishi. Kutina kofiansi ukantivala juma umambambi. Juma umdhani ya handogo ya tonizo. Ya mrumishu wa enshi mahana mahada wenaye. Yende hata mrumahi haredi hasha mwe mwana mahi baite kakatuhuji. Shenu wakati wa haja utungwa mwe mwana mahu hajavani. Sabu kaja javani. Sabu mjuambilo. Sabu kaja wanu kaja ukome. Sabu kado huu deranje. Katuna uparo telefoni. Ya Latif. We mrumme ya renda. We mrumme mjufumu. We mrumme mjufumu. Yonso kawira na mbref. Wakomori ranja jano mesaji angu gambiro mbavi. Haruma mesaji tainu. Mwanese ni mna publikasyo toi ya bwana toi. Ikawo ya bwana woi ngumenyo. Mru kwamba misba. Ikawo tiparufanya direct. Ya hebwana woi. Ya hebwana woi. Ikawo. Kama nizobano ni
Et bien, oui, il y a des continue, au cas de parfois direct, il y a des gens fundi, harie fundi, nabo fundi wahi. Kaja parve na za surazahe, shangi haruma, wanziha mesaji, za uhadaya wanashwa hatu, na wamete dutu armaze roho za hao, za wambia ukaya ngwa wawade, ngwanzo ya wazunguwe. Yebana we ngurumio address ya ukayo hamba mana mlejevu, mana kayengeha. Yebana we hindi address ya rumiao. Mwana mlejevu, ikawo inti adresi, inti mashange na adresi zinji swafu. Ikawe bwana woi, ngunjio haruma ze konti za wana shohatu. Hawa inti za mesaj, hawa mbia ya ukaya, veza ujuhe ujangalie, da hufainiwa zinru, ikawe zinru hizo, ziukelenti za haruma hontini memba, ya antri, ya he seksi memba. Nezindu hizo za hukelenti zabo wamru ya hupulia shetwani ije yuhangamize. Wayimru ikaweze mesaji zahe ngushanje address na address. Ya ubeshe wanasho hatu. Ya wambio wanasho hatu kaya na mjuhe mangaliwa mtahemria manga ya hangalie hau amjuhangalia mimi ba hupuliwa shetwani. Na hupulia shetwani mru wa karibu nawe. Ne shetwani yo yuhukansi hontini mwele kovu nemba. Na bo ye shetwani hiyo ndio uangamiza ufe. Ibidi mimi alafu mrungu rambokaye mjomba woi ngurumio zina la fundu kwamba misbahu hahanza menye fundi huo. Hahanza ya menye fundi huo. Ne mjomba woi hafanyia mama hangu Mari Yusufu tso yabo message hamanda enu hamambia. Yabu marana kazani wa sulinda. Ye mjomba woi dojua ukaya hujitataza. Gofanyo mesaji za umeto na shohatu en difficulté. Mette dans ton cœur que il y a deux moments tu vas laisser ce bas monde. Tu vas souffrir parce que wallah gojwa suli mnyezi Mungu. Wakati ka habia mzaje hawana shohatu ukaya yeshetwani wapuliwa yo ilontini mwe le kovu unre sexy yeshetwani ka uija upuliwa yutoe duniani. Na we kuna uzaya, na we kuna ukajao, na we yabidia uzungue ndami. Gojonere ya mapesa, ubeheti jina shiromani josepa, unipare, unitahemrodo wa mnikezo, unipare apel video, urenke ukenti fando, udorenga maji, udotamba na mino hangali ya apel video, nosomazi runo uvuziza, yabo yeshetaniyo ngejo ulawa. Oui, Feda Gazon, alaikum salam. Yabo yeshetaniyo ngejo ulawa. Woyi mjomba ikawe ya adresi ya irumi yao. Il nous adresse. Arrête de m'appeler. Il nous adresse ici où on gagne adresse zinj. Gubesho anashohat. Wanashohat wenjwa komo. Yemjomba we wabeshe message. Ili hawambi anrabo. Ili hawa derange. Ili hawa met en difficulté. En doute, ya ukaya gwaona mazeton, gwaona sheton humben. Yeye dabide wazungue. Na yoro wazungua. Gebidio ya waparapel video. Na mangale mnu hamando ikawo weiti pirati mbu wanze shamu komori wanzi wa message za skomori. Wanzi wa shikomori. Yambo kaya ni parapel video ubuwe. Yeka usahubua. Gamjodoso mando hangali ya wabuwe Burundi. Udore nga maji watamba na mino somadua noivuzili ya harumwe telefone. Alafu yeye katu jihadzina nguvu mbuo. Mru kwamba misbahu haumenya na misbahu wanga aminuka ya wei fundi ya nzu ya menye wanele jindu linu. Ya jindu wei mkwa nzu ya menye fundi woi. Hauka nsujwa wei fundi do mwe. Gumenyo hauka ya nguji prezante muhamba misbahu wa mjini mjankanyo. Yudi hili yambao. Muhamba misbahu wa mjini mjankanyo. Subhanallah. Wei fundi ya nzu ya menye mru kwamba misbahu sura sekte. Shaizo ikawa wedi yambao. Wei tinele dina hela kweli. Seka zina la ila kweli kaja just put ya dovumbwa le zina la. Sha woi fundi suri umuyengo. Gubenza dovumbwa le zina la misbahu. Ya vumbwa na mjiye wa wangu. Ya umenye wakati kao linu mungu katuja we mru hiri. Sha jitataza juma wamba nrabu. Ya bobo anasho hangu. Uinjua hanyu maishiye fundi woi.
Hamantizane mesaji ya ukaya. Bumana mshoha juha ujitapilie. Ba ugesho wa shetani. Ne shetani opulu waone fami. Yikanti harmanda. Antre ya hewazi. Nele kovu. Na waka kujajuha. Gojo faharaka. Na waka kujafaharaka. Chiva sufril. Na bongo johufa na we. Oui, bonjour Mohamed Mboroya. Na waka kujajuha. Na waya bide ufanyele dala onda mimi. Mimi fundi. Ikaude na wanzishe mesajiyo. Na voka ngofanyo mesajiyo. Ibidi ukentifando. Ubuwe Burundi. Urenge maji. Ulo tambua. Unipare apel video. Ndo angalia. Ekati angalia tiwano. Ngamjodo soma na uvuzulia. Yeshetani yengejo ulawa. Ya latif. Ye mjomba we wangumbe hatisho nwajo mfanya. Yoni manan joba ni wana shatwe ujo na mesajia madu yati jimetan difficulty. Ye ujo na mesajia madu yati ito hitwani. Yo jona message jamais du ati calcul. Nam son bloqué le calbochillo. Aka o manada mu ya besho na washi wenji ze messages. Gamjo aruma e message ha. Watukufu wa jamalifu wa komor gamjo aruma e message. Yamando. Ikao wenji na wa njie zitwa zahura. Wenji wa njie nywa de zaruho. Wenji watabihe waliwona obano. Shenu wakati mnyezi mgu ya jori baifina muo. Mnyezi mgu harinika unono. Wimo frere Fahad. Wallahi haina tulaze mjuru nga juhamba ze tambu za huwa komor. Bande walinika uaminifu rizambi. Gamjo ya mesaji ya he mjomba ufanyo hazi vie poro. Wii amani na usalama. Ye mjomba ufanyo hazi vie por, woy ancien ufanyo hazi arma, loteli vie por. Ikaw ye mjomba woy habali ya rohombi na nrabu. Ngari jori mambiye, watina hata uli nrinra. Ngasida sina we Marseille, gamulanso mesaji yin. Haukaya ye kati paramdu, ti paramdu, ti paramdu, mluka jajus. Tentizamdu mesaji vokali, tentizamdu mesaji ekri, haono. Sur WhatsApp, sur un bocal, on a coupé juste, car sur le kaya, y a bonga mjo djaba n'ingé nous lancer message ya. Wa alaykoum salamu, fundim tukufu, Mustafa Saidi, omjini fumbun, nyezimu na utukuze funduat, ya unike umlimle, nyezimu ya ujazeher, eze darasa ni tukufu zifanyao, vol hundra ufaida, jom la faida hundunia ni nana ira, na akhira, funduat Mustafa, longue vie, à vous, inshallah. Yem zéro langu fanyo hazi vie por. Y habitudia depuis très longtemps. Yo hende atsaha. Wangu watso na kirtas. Hende ha watu hazini ho. Ho hendo hazini. Yo negocie dene wangu wala ukaya nga mhulongo hazini hat. Je wafanye plonge. Amen ta plonge. Je wafanyo do fanya plonge. Sha ngojolo ni kadwe saero haina mwezi. Yo de shahanti yeba naola. Ye kayende hata ye mruwa ye. Haonu ya ukaya ye mapatron kwa manzao. Ye gena confiance. Hajizi ya katumnike 200 euro. Ye mbaba ola yo ufanya tu pour tu. Hata hatu wa mdu hazini. Hatu wa nadamu wenji. Homu hazini. Hafitina nadamu wenji. Homu hazini. Halanse mesaji zinji za ufitina muhazini. Haina mrendo hazini hula. Ikawa ye mbaba ya tu manza yo umtua. Ikao wa mazababi wenji wa temwanye. Hemba baola. Juma watibi ambi. Iho vie por. Hunu Marseille. Haukaya halimali inji ya wana wenji ma inosa. Watuna makirtas. Wenda wafanya uhazi. Haruma ya restora hemba bao. Hemba bao ya kufanya hazi. Hemba bao haini wakati mrende hata ya ziyatumnika. Yetu mto hazi. Walaikumu salamu alamati Ibrahim. Yetu mto hazi. Yende hata ikamu gonima usiku waka mnashioni. Ikamu mnashioni uo harumu wakato wa vakansi. Hende hula, hende haramase, mbakilta saki nashioni ahi yafanyi hazi. Wende haramase, yembabaola hambia motola ya ukaya, gamanzo udonika 200 euro. Yemotola hamba wewe tili wanitu hazi ni hunu, mimi dena jitlia. Haukami mnashioni gamanzo ni prepare la rentre hango. Yemotola hafanya mwezi wa mambi. Yembebe ula mwambi umwezu wabili ngo joni ke mutuwa bantina hunika. Awa sarizamba au ye mutuwa uo hatolo hazini yembebe ula. Yembebe ula ndembi ya patro kaya ngebido mtowe. Nizo patro wa mtowe. Uwa mwanko mnashioni ya haja.
yatsahembahazi ya haja fanyu hazi ili ajisaidie utsona mbamlo harumwetsi ino ya jisaidie wanakaiye ya jisaidie ye citroyaye yafanye to porter ndambaza mkoba ndambaza ngozo tsipia yembaba wenyede hamfitinia hamhimilia hashari hata hadungwa yala tu ezi nuri tsizambi fundi wangu ngiapo Mustafa wallahi fundi ye numero ya hangu 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 fundi wangu Mustafa ye keze message zangu nabao hawe makalma angu nabao gaya ndehor na usilamu ni pale vanu unabi ya mpibliki ni zie ze message gamjozi ya bufundi wangu ye kaizo nabao nga zendo ndehor bufundi wangu Mustafa no usilamu haukawe fundi usomesa o weleza o binadamu no usilamu ni pale unabi ya katulamu ze message zahu zambao kazi tsuenda nanzi ya na usilamu hakuzia bango gondomadha mbibo tulamu wallahi nga mjozi ya bufundi wangu ni makaribosu wajwa uvumu yebana woi hende ya balance mna moto ikawo katina fami haja hunu gena mna studio gungu nge yabo gujuanilio nge vakansi hanjia vale ya tsahe mbakuti yale mbaba ula hende ya mbalance hamtowa wa usilamu ya natuifu nyinga manzo kone de muhamede wa nundu warenda bumajunu wa pewu makansi ya rohombi mtuanza mwone wa nyanyani mtuanza mwone wanzani mtuanza wone ubinedemu shoma jihati juma umenya majihati juma umete ya udiranzo walo feble kanomba ni nafasi wallahi nga manao na ungu izuramba unga amba hasabu ya mnyezi mungu hende hatowe motuwa uo. Ye motuwa wapasa hadungu hazini. Na uo motuwa wanaukaya. Gamtsahumba hazini fanyi. Bela alaka gamjushida ni hundra mna. Na 500 euro. Ose 100 euro. Jinsi da injisada nmu yale rentre. Yale tuif. Ye mjumba wende ha mtuwa tsindwe ibasi. Ya kaunipara bade motuwa woi. Hatemanyi. Shanga vushababi uluna kirtasi. Ika uhende ha demande ha rengwa hazini. Warengwa hazini. Ye mjomba ula umambia ukaya antuka hujahunu wa mapapie. Sheshe funda mi harma ye restaurant inu. Ye hotel inu. Ye kakutsuni kama pesa. 200 euro. Ba ike nga unakiltasi gamjo hutowa. Ye mutuna ba ino utowendo. Utowendo. Sijahunu za kiltasi za hangu. Nizwe mwakona fanya hazi mwezimzi mapatro hamba ya hazi kutunji waendeza. Finalima mbebe hama mbia ukanja hamba kaka njo hutoa. Hewe. Kamranti zero hombi. Boma kaliboshi ya songa. Baga mazo tulamu ya bae hanywa. Ili mke juma ulenda wangunai. Zinu mzirenda wanga rizamba o. Gam aningani na rohombi. Kamtu hanza rizambe neza shange. Hauka ya mjihanti juma uvulu mwema feblu. Juma uveha fitna. Gamuhabiyo mbaba hamandawe. Wallah. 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 Yeze mali warenge wakumorwansi pia wafanya hazar mwe restorayu. Yelo teliyo. Kasuri ya ukaya wallahi mnyezi mguwaye. Gujohu. Koreksione. Haukaya ngawe yabo depi lontan. Kuti tajiri. Kuti sani mabani hao. Kujalola heada. Kuti na uzifanya hao. Shangawe yabo nga ujuma ufitini ya. O wana wakumoru wajawe yabo. Yeka kwa tuhunika. 200 euro haina mwezi. Eka katu unika 200 euro haina mwezi. Mkansi juma ufitinia. Gamrudi nuhambi. Ria mnyezi mgu banga wena wana. Ria mnyezi mgu banga wena mrumje. Ria mnyezi mgu banga wena wana nashwa. Zia baurisa. Yembeba we timpara, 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 timpara. Timotiza message. Ni suru WhatsApp. Hauka WhatsApp mdone ke message wa iha ono. Yembeba hangali ya kajanji buhani inyore. Rikene tizana haro hombi. Rikene tizana hamuamui. Rikene tizana hatani. Haro hozankutu. Yende heli ni juska kan. Subuhana Allah.
Rija hunu jeritsa hani mugenere vikia kabatsim du lusomru kabatsim du nusomru sonsi pia hani mugenere viki mnyezi mgu ya vamru sonsi pia hani mrungulesho mnyezi mgu ya mkusudia sonsi pia hani mrungulali wabu mnyezi mgu ya mkusudia kamkara viba haini ulo hazini nga wano mshara waho wa ingi wano mshara wahi shanga we hazini ngu wano zahe manyanyuho hame manyanyuho tolo hazini ngojo koniko mshara wahi urumie yele wani fitinati tolo hazini Gojo koni kum shara wangu rumie. Jamais. Wangu kwa jua wakaya tifanya hazi. La mina le shirika la simakomu. Panda troa za mahamira. Ye erori naifanya tifanya erori nzi mahamu hazi. Vo boulevard national. Obwahe chinois. Hawkaya tiwa patro wangu. Hawkaya hajaka nzani pwesho. Wakatika wakawa komoriabo. Hakanzani pwesho, njakana shwati mle meku wazifubani. Hada nguwa. Yede erori minafanya kwa mnyezi mgu na nsami. Woshefu hangu. Na wumarabu njari ya. Sha, yemana nazie hazi. Baike juska metinangwa ntahao nende. Haukaya kabati mkomoru joshi nafanya hazi yo. Wende wenji na wenji kabati ushinde sofu mwa. Ntuhenda. Na abo wakati nilo yabo, ye polisi yende ipulwa, ijebo hazi juu hangu, ola haka ntiba la katina kiltasi, ngufanyo hazi, na abo katina kiltasi. Ye polisi jani himili ya harma ma polisi wane, wallahi ya sababu ya mnyezi mgu, wajavala, walaulia, tu fais quoi ici? Je dis que je travaille, c'est quel travail? Je dis c'est travail de Simacom, Cartisim. Il a dit, tu travailles avec qui? Je dis que je travaille avec ce magasin. Kwa jan demande zinji, wanambi yazila, si wa ones, zeki ye ani tuwaele zeheli ya hehazi, tuwa baga fanya zamani yo, wanyongo nza wende zao. Na wala wapulo waje. Ok. Na wala pia waje haini mwanada mulo na hikma. Uyelewa haini mulo na hikma. Uyelewa urambu. Ashindi haelewa ya ukaya. Sur et certain. Sur et certain. Wala wapula waji. Je suis là. Nalikela dilintero humbi. Nalikela dilintzi zero humbi. Na haini ambari viki kabati mbukoshi na mbuhele viki ya. Haini ambari viki kabati kumregele viki ya. Si wakumori libalia rohumbi. Si wakumori katina ni ya mzima. Hai ni mgu hayu ni hasha rosumuma nyanya. E de heli ni juzika kaa, s'il vous plaît. De heli ni juzika kaa. Gamhambio mzi hamadawe. Ransi ya rohombi. Uriye mnyezi mungu. Udojua ukaya izo ufanya au nizo ureda wo. Mnyezi mungu ujo upinize. Hauka hulimali inji za wana wakumori walo armutinu. Hudhulumu wana wenji walo armutinu. Hufitina wana wenji watula muhazini. Eske de heli ni juzika kaa. Ede heli lo hatansudai, mru mzee hamadawa, warumishi hama haminji, kutsi tajiri hehaziyo. Kuja lola heyada jimabani ha. Kuja waha uhanyu jimabani ha. Shau jihansukaya, ngu jihansukaya, hurende ha. Defansori ya haina mkomo, joja abu hazini hanyu, ya dohuliba, ngeafanya hazi. Iyo rohombi, ya buga muhambio mzee hamadawa. Wallahi na mnyezi mungu. Hema stahi nustahiyo. Njajo subuti mzihamanda wenu hafishe vano wanadamu wa huwane. Shaka mhula usu mesajinu wiwane. Ya ukaga midamu mina uhunu Marseille. Na hina wakati njuhu par safasafas. Nganjolema debada mna nuhambie alive. Kwa msafasafas kwa ya zia basa vapa. Hawkaya uhula ndi wako mwadu wanjinai. Ya restora hiyo kabati mkumaru ubiro yabu heni uju yabu ngutole ntswawili. Na wawo kutuji tata za shango jivenu. Yode mesaji hangu na kazanje nuhambie liya mnyezi mungu. Wende hata udhulumu mwana. Wende hata udhulumu mnashioni. Ulo hunu usomo. Yalona mna studio. Kutona ya ukaya sepa hime. Kutona ukaya watu binadamu. Utona tamba mruo mseda bangu ya hala. Shaya ya suma ya lo vakansi. Ya tumba hazi ya fanya. Hujango mdungwa ya hunike 200 euro. Gaja hunike 200 euro humtoa. Humfitinia. Iske yo normali, ewo binadamu, wembebe mlezi. Izo nizo mtuanzari zambe. Garjo uzamba. Wallahi na mnezi mungu. Kana mbali hata nafasi.
watukufu wa jamali funga la war mu sujet yo radi har mu sujet ingwa jina yesu zwenga jina inu sujet ya mtsango ikao mikadonjia har mu sujet ya mtsango shanga bo sujet ka nga mjode zinjia ya usumitsango les sujets njongi ya des sujets hemanadamu utsona makertasi ya nzu ya dulumiwa ni walone makertasi embabio namdiwaze embabio namkutsonia aukaya ngabu shababi ishababi wonge hunu Marseille ishababi hafanya ukumbi hadungwa kajashida fanya 3 mois a 4 mois hadungwa na ukumbi wo hafanya ili ahunga kertasi ya lole ya hunga maisha yemrumshe hamdungu ishababi ula haunu ya ukaya haunjili ya mali inji hedi halo la mrumshe ya kaubidi ya mtole kiltasi ya mrumshe la kaja mtole za kiltasi hamdungu haunu ya ukaya hava saa katina fikira ya ulola timpaka hundu kiltasi ya shababi ula izu ya shababi ya fanya hini ya shababi izu ya fanya haju hawaye haunu ya ukaya na nifanya bahazi mkli haruma mtsango haja hundu mjomba tsoi mumjini hao ya mjomba wengi na mrumshe waambie motola ukaya ngabu mtsango ikawo nsonji emoto namba ukanga mjonjaro mumtsango banga manzo ni hule makertasi yabonyo wakomori bala tsaba makertasi shoti shizungu na mfasiri nide mjona kaga mfasiri mtu malagini menyi si a vous de voir hawkanja ngwa shizungu aba ngwanza hule makertasi hede anjaro maula mtsango wakawenji kabisa emoto la haba ngujurenga wa mwiso uko mtsango huisa ngujurenga wa mwiso le kaharenge wa mwiso wa alaikum salam hidayah ili ya profite hawambiango habanga mjonjaru mumtsango ili ni hunga mnariali banga mazonu hile makertasi ikiwa makertasi yao tsami ahambi lwa 12,000 euro ay du oui 12,000 euro wakati la wala hamba honso ujiharu mumtsango yishababi wala hende hanjaru mumtsango uomru tsuna kertasi ya dhulumi wa haruma ukuni hende yanjiharu mumtsango yibu yanjiharu mumtsango ibu ya njaharu mumtsango ya tuwa uzemalizahe ya tsuparorati hata mru mzima ya kaubidia renge ya jihanti wa mwiso wanadamu wakawenji plus de 11 ujo sepa wa usiku wakabidia rungu mtsango wae ya wajomba wani kuplini watu mzinisa wa msise, wa mheze, wa mtabishe wende hata mabeishia garjo hune kose kuranzao ya latuifu wanu wanadamu wapewu haringu wa jomu niko usiku ya wanzao. Na uwe mtsango uhisi. Finalima umambia ukayashia. Endari shitaki. Gamdudini umambie. Ni kupli ya peo. Ikawo. Wallah. Gani parminu wanadamu wajuka kwa harumu wa jahannama. Wakati kawo. Mkansi gama jomu rede mrikawo. Ulo feblu nai. Hawkawo timbulo na kertasi. Umambia yende ya shitaki. Mashitaki hindi ya husu mtsango. Ya ukajahea. Mnushitaki mru haruma mji. Hamshitaki yani mnuo mji wani. Hamshitaki yani uwalo proshinani. Mwede mwamba ukaya mjo mnike mapesa usukikao ni umanzao. Na nyibi ni mumnike 11,000 euro. Yaude mapesa bidi mumnika haruma mtsango. Deja wa mtsango ihisa ngarudura waze mezi miraru juska metina kamjamnika. Hamrumiani wangu gamu inyoreo. Hamrumiani wangu gamu inyoreo. Wallahi na mnyezi mungu. Wallahi na mnyezi mungu. Yekai pasa shababi utsona kiltasi ramana mera mana mshe ya dhulimi wa mtsango karina uba mdu nafasi yeka mbulo na kiltasi na kiltasi mdune da jida ili sheka mbulikao katina kiltasi uwe deja giharuma hatuar wakati kwa kana ujua ndia shitaki gujunda shitaki hindi kana ujua ndia shitaki ya wonga mambia ninyi kuplu nini ika umbali ya rohombi ibwana woi hakautua zemalizahi haina mwezi zemalizahi hazitimizi umtsango uhisa gandura wazetulomwa gamu mzini sao na shantaji yenda shitaki yenda fanye joba haringani na makirtasi ya shababu yukati na kirtasi gamu ludi mwambia nukaya mimi turamu wallahi na mnyezi mungu yekaka mjamnika mema pesa wallahi na mnyezi mungu wakumori pia nguwa juu mjuwani na miho javanini mafishani wanadamu pia nguwa juu rambu wakandani wa mlaanini hakani wanadamu wapeo ni wanadamu wapeo. Msiwone bangabu wangu wani mru ya nipara. Butura wanungabu mwanamme ya ni arnake mapesa. Na mnikazi mru ya ndia huze. Ya zingu zangu kajangajiza. Simwambie mwanamme uwe mru hindu denawe. Manzani wangu. Sabe manzani wangu ji. Ni detaye hadisi. Hati mnikazi mru zangu ya ndia huze.
Manzani, je s'il vous plaît, détaillez. Ah, si le cas d'Aminé, ça va être si nahanda. Ah, si quand vous sortez d'Aminé, ça va être si nahanda. N'importe quoi. Yemana wajawanambi, yandabukaba sakamti. Yemana wajawanambi, hadi si kari, manam, me yahurangazi, omnikazi, on redia, ouze, harangazi, ezinruhali, wanzujonambi, il n'y fanye manam, me message. Wallahi, ekahawara, on tina fanye message. Ok, à Kanzani, je lui dis, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu message. Ok, à Womana, je suis un peu de temps, je suis un peu de je peux pas rentrer dedans. Je peux pas rentrer dedans, ma soeur. Laisse-moi tranquille. Non, désolé, tu rames, c'est ça. Nous avons un peu de temps, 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 nous avons un la mnike shababi we mapisa. Wallahi nga mumnikoni 2 semaines. Nga mumnikoni 2 semaines. Mumnike shababi we ye 11,000 euro ya. Yeni ya hule makiltasi ya. Hauka wo shababi ya hunda katastrofe. Wo shababi ya hunda tambu. Ya trahilo haruma ukumbi. Ya natazimali zahe. Ya lungwa. Ya riswambio. Ya lungwa haruma yendola ya. Ya tsuhunda hatamana haruma yendola. Haja hundu mnariyari. Nyide mumambi ya gangu wa mtsango. Mumweleza. Bayi hamba gujonjaruma mtsango. Ili ya mapesa yao ya jia hule makiltasi. Deja ngene mru ya bida mulize makiltasi. Gamu mtabisho. Gamu mtabisho. Uobinademu. Gamutsuka ya izo mfanya uga jumba ni nafasi. Mjihansuka bada gani na makiltasi. Harumwe tinu gamjudoro daje ma ema febro. Gamjudoro tabisha. Watu ushinda. Wallahi je suis là et je peux pas laisser. Faut pas faire du mal à quelqu'un qui a rien. À quelqu'un qui n'a pas de famille. À quelqu'un qui n'a pas de source. Si on dit katina source. Lokaya katina. Katina edi harumwe tinu. Au kam boulouen utsona kiltasi harumwe tinu. Ou katina edi. Katsunda ta edi, wangu tapalu, wangu zungulio, wangu fanyuhana mbanongo ili ya hunde mbaenu yale, wangu tapalu hata hunde mbabahamu ya ni kwa mbanongo, sha oupe wanyu, do ukansi ya ukaya, mje mkensi, mjihensi, juma urede wangu nai. Imru hamando ikakarja mdai ya ujumdai niyalo. Harumi wanadamu wanu mji, wanadamu wala warende, kwa jakalkulo mji ula. Hawarumia wanu, kwa jakal kulu wangu wani. Leo hajusu maturamu o wangu wani nguwa juu toe mapesa. Wallahi na mnyezi mbuga mjuu ya toa. Nani kamja ya toa. Yabona mprepare wangu wajua niwe avant 2 semaines. Paske 2 semaines hiyo ya kakamja toa na mkesu lika gamjo kafisha. Gamjo kafisha mwerezo sosyo. Hukaya mnudo na mbazizi walu na zikirtasi. Shahani mnudo na nimrutsona kirtasi utsona tabangwa mtsimu wonga jumani lia jusqu'au garjumani lia jusqu'au garjouna de hajantarmo rende he police rende he ma juge rende he ma procureur rende he ma hakama nanda ili watabihao yabugana mbio kupluino okayo kuplu ya shwidzi désolé terme yo kuplu ya shwidzi majihanti mazum ndulumu mazum le de nai. Mruikawa ulo innocent. Mruikawa utsunambambu. Mruikawa yaluharuma. Yaluharuma ani haruma tambu. Mruikawa yespriyahe ya derangeur. Yarindwana yi haruma koplu. Yatuwamali ya tukanchasha haruma ukumbi. Haja hatuwa zemaliza ya njaruma mtsango. Final manyini kamtumnika ozumeli ero yae. Shaka mdoguma mbiokaya. Yenda. Yenda wa shitaki. Gajohu ni kwa kati siranzao. Deja 3 mois wa mtsango uhisa. Wabili tula mwaka mtumniki mapesa. E wakati ya kaulo tanga. Haka mutabisha ube mapesa. Haka ube mapesa normal. Finalima gama nzomu mwene sokaya. Gama mutabisha. Wallah. 2 semaines. Wakumori. Enu rohombindai. Ezi nusi. Sikari zamba. Ezi nrongo zaudaza. Ezi ndizu anonwa jina wanzori tizambe. Ezi ndizu anonwa jina wana ukaya tisamfera hako.
zindi zwa mabaji na uloka ya yesi hindu wallahi garujo uzamba na sivori zamba au garuhungao faida uha mnyezi mgu na garuhungao thawabu uha mnyezi mgu haukangaru wanao nezembi na upewu ikawru mazomu ufanyi abunga muhambia mgu hamanda hawa ria mnyezi mgu dawene mgu mshaha ria mnyezi mgu dawene mgu mshaha Hukaya hujihansi na wane mlumusha hukaya gamga doze maliza wangu. Yabu mtuone ba tiwapara. Gamambo tiwapare mlumushi hajusa. Wakate mlumushi hajusa timabia mitu yangu. Haibotura yeji, beswara gaja kawele wapuru kwa gamu mpara. Saba sava. Saba ntukati mparani aswabu mlukatha. Wakati namba mlukatha, botura. Sandawi. Ike hadisindi yo. Ilawe, saba ntinawi ilawa. Yende mane na hupara na watu hupara wa maste. Hamba aboli de mruma hangu yaji. Je umpare. Ye mrume haja. Tipara. Aa wanipara wogo. Ye mruma nambi abotula wadu waka uruma. Taba mide na ruma. Hamba garjo uto wakati sisira nzao. Taba du wakati mwanzao dejanga sina 3 ans. Dejanga sina 3 mois. Ye 3 mois yo. Yetura mwa hiyo koma. Mrikao mtango wahi sarondela waze mezimiraru. Gamanzo mnide wakati nrido mjuka ujibu wa mumniki. Ransiye sinema. Wakati le mrume hani kupea. Alafunga mridi nuhambie huni kupea. Asha wallahi na mnyezi mungu. Gamhula vio. Nejala wanzi. Jiswa ndirekti bebe. Gamhula vio ne jala wanzi. Ya wallah. Ye mezimira arwikao. O mtango uhisa kamtumni kema pesa. Wallahi na mnyezi mungu. Ye kadwe semen. Kamjamni kema pesa. Dwe semen. Kamjamni ka mtango wa. Ye ndajita pile maisha ya. Ye 11,000 euro ya. Wallahi na mnyezi mgu wa komoli mgu wa jo mjuwani na minga njo mafisheni na ninga mjo mvumbwani hato mjiwa hani. Yaboka ganyi na nrongo za ureda gamjo mtaha avant 2 semaines ni kaze vahani. Gamjo uru mama bandu wa jiwani we avant 2 semaines. Yekaka mtuanza mtuwe mapesa. Sha 2 semaines kamja tuwe mapesa. Wallahi na mnyezi mgu ganjo javanu njeni mafisheni haukanyo anademu wa peo. Nyo anademu mtuona hata roho. Nyo nade mtuna hata imani. Kamtuloleya. Ile tambu hundoba na uo. Wakatika waka juma utuwa mapesa ina mwezi. 500 euro. Finalmanga mfanyo shantaj mwamienda shitaki. Bakana ujo shitaki. Finalmanga mfanyo shantaj mwaga mjomni kwa kate yanzao. Wakumora. Nyezi mbuna rupwene shara. Shahu wanade mwapeo. Bari himi haruhombi. Na uhimiliana hashara. Zinunga wanade mwatuanza rizambi. Wakatika wanade mwenjo la rumwezi inu. Watuna makirtas. Wabelazi hanyo. Watabishi wawo. Wanulaonai. Wafanyo menasi. Kwa tusmutu wa mguwa. Kwa tusmutu wa lute. Kwa tusmutu wa wani. Uambezi watabishi wawo. Hasibabudeze menasi za hima kalboshi. Watukufu. Hauzi ye mesaji hangu. Yo de message avertissement na ihetizo na damu wani na wambia ukaya ngamwani kwa 2 semaines wasikinie manadamu woy haukaya woy mrikao hari mjomba wakifami kuja tanga tarantano wa mjowahe unumanga kuja woku guja mberje kutina tapano nungu wa mfanyayo huja doja umete anesheki umtabishe yespa Umenyele morali yae, wakati kwa hadisile na mungu. Ye mungu ya mungulize makertasi, ye mungu ya mnike makertasi. Ngu hontukaya, ngu mtabisho, hati makertasi ya rengwa. Eske uo ubinadamu, emu anadamu hamadu mungu mfanya. Izono kwa ikawo nuse wakumwa kwa na ujibwanezo. Gwajuna ukangari njionai, gwajuna ukangari mbaumbi. Kwa tuna ukaya wodo ukwadi, kwa tuna ukaya gawanadamu mwenji wa bazizo wano. Gawanadamu mwenji wa sufra rumwetinu, gawanadamu mwenji wa rumwetinu wadu haruma sakara. Gawanadamu mwenji wa rumwetinu wabela zehanywa, walo bloke. Watsimi waombi, waona nzuru horongua, na heru kwa tina makiltasi. Vumu watuna kiltasi ya wakati yungu julala yafe. Vumu watuna kiltasi wakati ukana ujua ujila ilia. Vumu watuna kiltasi ya wakana ujua ushitaki. Wangonzi pia, wati sawa. Ngawe makiltasi ya watu ya waza. Wawamweza uwa wazao mnyezi mungu. Na mkira vyo ndo ukana baraka. Lido joka ya unopeo.
Saboma na misha ikawa bidi usante ikoza shamduzaya. Saboma na misha kabidi usante ikoza shamduzaze mnyuzaya mana. Mwia kagaudone mrumahu kutusikine shababi wei. Kawai shababi ya nshitambu. Wei shababi ya nshikatasulofu. Zando na yadungwa. Yada tsamali za tukanchashi. Imru hamanda umana misha hamanda wei. Kutuna ya ukai bidi wambi mrumahu. Mreza sinema. Bidi wambi mrumahu kaketubidi ili msubise. Kisubidi mwa shababi wa ilimutabishe. Alafu izo nizo mdoja mjolori na umubweli zamba wa. Ngarijo uzamba. Yo kusuru hakusuri. Yo ukozo ya koze. Shangarjo wanane zembi. Zuhunga wakumori la mwana mela mwana mshi. Ruwa zaza hatu, ruwa bebe hatu, ruwa jumba hatu. Henu jomu wa nitambu garjo uzamba. Sape anijomu ziwa sulaje. Zerongo ziro homo no honi hao. Uyo ujwe ishe ya mwaka zini ziparo zini hunda mwati na miwa michi. Ya mwagarambe nyone da umaji hansar mwati inu. Hau arnake wangu. Hau hibia wangu. Hau dhulumu wangu. Heni ujwe udhulumu utsona kiltasi kanomba na fasi. Heni ujwe udhulumu utsona kiltasi kanomba na fasi. Na mwati mbili nda shitaki banda wika tina kiltasi kana ujwe ushitaki. Mwati mbili fanya zujuka ufanya bewe ngena kiltasi kujuka mara ufanya rongo. Ngabu sisi tujuka wahara hore ya jisi. Ngabu sisi tujuka wahara huma fronteani. Yode manarujunga mbada ukana baraka. S'il vous plaît. Na tsahe namna. Na ubinadamu. Na namna ika usonsi pia. Haini mungu jolua ya ukaya. Ngamine manama ntina ujibwa kazi mungu. Ngamine manamisho hangu ntina ujibwa kazi mungu. Ngamine mjomba hangu ntina ujibwa kazi mungu. Purukwa nifanyia uoyi. Ika ulanda uluenda haruma mtsangu ngufanyi wazo hujoka ya je. Watukofu. Yode mesaje hangu. Gamita usamaha. Yeka itoka tinjia. Namna ikawo uwinji wa hami kwa mjajibiwa. Shanga mjokaya kana uranti. Wala kana paro joranti. Yeka mnyezi mungu. Harishele wa namuwa. Haina ntwararu nga juhamba. Ze suje ikawo za huwa komori. Ziwatabisha urambilo uzo. Nga juzamba hamastehi. Watina ufungwa zina na mji. Wanada mwainu wa ilewe. Haukaya ikara nisa detai. Sufanya detai wanada mnyajuwe kaya uvumula ndami. Lafunga mwambio mjumba wewe. Pense, fikiri. Zemaliza haina usiko shababe ya kaulu jaudalia yotu armo mtango. Gamhuniko dose menda one mrumisha. Gamhuniko dose menda one mrumisha. Wallahi na mnyezi mungu. Wallahi na mnyezi mungu. Yeka kujatowe mapesa. Wampara wamnike 11 mil euro ya. Yende ya hulema kiltasi ya. Wakumweru nga jo hujo wa hurambuwe. Haini mru wa doho utlawa. Watijiharu mamtango wa. Haukaheni utabisha uo. Yeka wanga jina kuja watabisha. Ukauprofite ye feblesi ya hiutu na kiltasi. Ukauprofite ye feblesi ya hemritao. Katina tamba mungu. Watukufu. Gamubushilo ni heri na unono na baraka. Nyezi mungu ya jeluka yanganyo anono. Nyezi mga jari kasi wangu wa huma hunu duniani ya sotipia. Nyezi mga jari puo na nadamu wapeo. Haini ya kansi haupeo. Nyezi mga mrengeze nafsa moyae. Haini ya kansi haromambi. Nyezi mga mrengeze roho yae. Hauka sotipia on va partir. On va laisser ce bon monde. La u ulia la verite. La u makabule ni hatu na nanubabango ni kiyama. Hunu rili wa hunu pia. Rive wa jari fanya ngongo nzima. Nyezi mgu harive ha jari muambudie. Haribe ya hun dunia ni desine majini jeri muambudi ye ya kwe saa. Hata mpaka li abu watukufu. Gamza husamaha. Hoji mifu huwa kumoro. Mwambia ni ya ukaya. Haina tulaze mjuru. Ngarujo hamba. Ze suje. Ze famiza haku. Ze suje. Za huwa kumori. Uwanza zero hombi. Wazini usukusuria. Uwako uzifanya. Wazini utabi ya kongwaru wanao. Uwako uzifanya. Wazini usikita kongwaru wanao. Shakaru na uzia. Hawana ne zembi. Zijirio. Ne mabazuli. Noneda mwapeu. Ika wajihanti. Juma udhulumu. Ye mafeblu. Harumanti. Boom. Elale blita. Long vi avu. Wakumori watukofu. Mnyezi mungu narinike musumwema, yari jane zaheri, yari samema kusahaku, nikuwa nada mwadoeshe lizana njema, watabiha waziduru wana utabiha, wajuridia waziduru wana uridia, haukanga aminukaya, yekangwa rivumbu hao, ya wanda waramba unungu, ziwatukia hao, banda hudu wazifanya hao. Hata mpaka dayabo, boom!